Kamina Zahamba. Harongo ikao na zunje zabibam. Wa upande. Wa hizi video za uchamfu. Ikao watolo epizodi ya saya. Watolo epizodi ya saya. Yahuwa na washiwala. Ikao sikuwa leo. Mama zunjeni juso muhono. Nam partage video ya rangu. Haukaya ngamjoni juso muhono. Na mingamjoni ngami aduha mnyezi mungu. Ya ukaya yize video za huwa na washi wakumo wenda uhawazi ikao kazituzi ya shanga zizinyo ha video nende na wiwona na erewayo cha Dieu merci. Dieu merci. Haini mungu. Yanere ya video mitson bloki. Rana nje kati nje harmo muswa nefu. Wahe video ikawo do nanzo nje ni yamevan. Ne video ya lawa episode ya huwa na washiwala. Deuxième episode. Ikawo ze episode nkiso zinji. Yemanamshi wa filuari wola. Yave. Wola de aktrisi. Wola de aktrisi. Na Johanza. Omjiwae. Hawyeye. Ya eleo ya ukaya. Mruka dungu uchafu. Hawi andunga mapesa. Haduwaze sharafasha. Rane jakati jaharume video ikawdo na nzunje nifanyi. Ikawo rangu abasa. Gamjoji somu hono somu wakomoro. Wa upande wa ufanya video. Ya uanilema na mshe mkomore hasina bufoto la uchafu. Hau video ya uchamfu. Hau video ya kilesbieni. Hau mapede. Gamjusomu hono hangu. Usikwade denjuko ya ujusomu hono. Usikwade denjuko ya ujusomu hono. Haizo mimi naona tsina. Haukaya ngalirungu wao haina usiku. Ya wambiwa na shohatu. Watlawe hausikino wadzaza hatu. Ya ambiwa na shohatu. Haurespekte miji hatu. Ye miji hatu huyo ni anikuwa na shohatu wanumvuu. Pasuko kwa tuwa nikamba nukomba sanksyon. Ye miji hatu duanika wana shohatu mvuu. Haukaya, niyabonge nende haukaya mijo wa wachamfu, ya miji hatu. Haukaya kwa tsuna ila mbaindu kwa mba sitara. Rani jakati jayu. Gamina msiba, wa mana mshorangu. Rani jakati jaharimwe deuxième episode. Haukaya wanawana shewala, wafanya episode zinji, ya kalite na kalite ya wanawashe. Wanawashe wanji wapuha haruma, ze region. Zahe yekomor. Ze region ne miji hako. Gwadongo fanya episode ya episode. Chawo nanzo ni mbeche mesaji do la wafiluara ya ver. Nidinje ni mwabia ni ka depuis matona. La ke vous me voyez. Inde video ya mwiso ya hangu.
Yahus wanile manemu semkomori ya tulwa zenguo na uji, tso zenguo na uji, patu wanibu inde ya mwiso. Tina uparu wanile manemu semkomori, haupande wanzie yoke manemu sewe ya biya foto la hawazi, manemu sewe ya jitwa zenguo, leo de ya mwiso. Sharani jakati si jana detaye video ya wili kao diafanyishi, do umambiani ya ukaya gambeho mwona klang, ya manemu shohangu, ikao hazal hani hobesha hakawyesh iho malozin iho komotel osi kwa leo hende na ufarki dunia nyezi mgu ujomrehem inna lillahi wa inna ilahi rajon wakati kao yode vahani ikao ya umbiwa hakam zero manamshwa ikao ya ujula hende zina la Lydia manamshwa jil ikao jili uo Rizali hani hobesha, ribuwe matu ya haku, rijihundu juska metina lor maduhazi. Emana mshuatu uo, mnyezi mgu hamjailia ngena wana, hazaya wana. Mana mshuangu, yoporo Lydia, awasar zambao, mnyezi mgu hamtamani, hanzi ya ukaya haka mziro. Hende na ufanya cesarean, wafanisha marukomba emoraji, interne. Ye mwane havuku, she mwane mshohatu, umwane mshohatu ikao, haka jwen, garjoka ya mtiti ufa, mrumdu hazi ufa. Alhamdulillah, nyezi mgu, hajailia hazayo wanahe, da haka na wanahe, ikao, watimizi diza onza. Ye mwane mshohatu wa usi kwa leo, hende mnyezi mgu hende na mtamani, Che message njo kwanza ni lance yabo. Rahani jakati jaharmwe message. Ya hoa na washu watu e deuxième episode. Ya hoa mtsonzano. Luhamba ukaya kwalu inna lillahi wa inna ilahi rajion. Tibio mwona tlanga homra ya wabash. Ho jimlifa homra wabash. Nanu mraya wako motel. Iho maluzin. Lukangasi unu mag. Changar partage o msiba wadzima. Ya hamiyo wako moro. O wanzadza hatu o winju hao ni makuko hatu. Waka uzaya o wanzadza hatu malahoni. Gamu aminika mzadza hangu mwenye hunzaya. Hazalwa hoda honi ha. Kukwa hangu hazaya mzadza hangu ohahi. Kawaja kama infirmier na ma docteur fantôme. Kawaja kama infirmier na ma docteur fantôme. Cha owinjwa huwa zazahaku. Wanti pia. Wakauza lwa huma lahoni. Sisi majalo ni razola mula pitan el marufu na imo. Zabarin rihale ze sizareni za suka hawinji. Zabarindi abasa za cesarean zilo hawinji. Haukanga ramboka ya komori. O winji wa hao. Leze la pita liza komori haswa so el marufu. Wa ujwa ka cesarean yo ujana mapesa menje. Eke mzalewe inge mziro. Winji wa hao ufanya namna ya ufanya cesarean ili. Ela pitani tajili. Ili wahula malala omenji. Ili wafanywa gaspiaji ya mapesa. Na walao la hajojo wafanywa namna. Ya zae normal. Ili wafanywa zae normal. Shaba hea ustarabu luso ujwa unu ujanda. Garjombe hatamanga mnujwa wafanya cesarean. Iyo ngarizijua. Garjo kanada mupi. Eze cesarean ngaz existe. Dans le monde entier, là, t'as un nouveau ma docteur. Chez Manara Djahar, mon pande ou, oh oui, je vois ma docteur, et oui, elle m'a rouf. N'est-ce clinique fantôme? Quand il y a un achat, tu m'en fais un espoir, et quand gagne ou à zéro, m'sa ou m'rengue ou à zazaha, toi, quand on a l'issa. Rire j'ai à l'époque, rana bagamodeo, elle m'a rouf. M'en est-ce, m'en est-ce, gamiziwa. M'en est-ce, gamiziwa. Haukaya namna ji wazazatu. Rangu mzazangu mwenye huzaya. Ne promosu ya age de 40 à 50 ans. Riamine ki age ya 40 à 50 ans. Owenji wa waka uzali haniha omalahoni. Waka uzala omalahoni.
Zesi zane ni kajaka hakuko mori. Shanga joka ya zele hapitali za komori na za kliniki za komori. Gwafanyomba nukuhamba mkarakara. Oyo za ya normali. Kana ushila ya libezi wishirini. Nekafanya sizane ni gujo shila libezi umogomisa miyala tuifu. Na mkema kompeta. Nima doktor wa komori na nima infilme na massage femme. Mtikema inkompeta. Pasoga nima inkompeta. Ganima incompétent. Heni mgrebele uja el marufu ya jia zae na ikengi wa uzaya kabula. Uzaya normali. Gamtsungu haza mkaze mkasi. Mzungu seyu wa zunguli haja. Habanu mayaya kulwa kejabua. Wanafiki. Wanafiki. Gamdulumuo gamtoa oroho. Mjua ya ukaya mreza ya normali. Yaboka wanaushila wala wezi wishirimi. Gamtsongo upasua wangu masizare ni ili wangu watozi umogomita na zumogomi ranjaru. Ili mga gaspe manela ushi unajana. Hewe, wanadamu wenju wafo eni marufu yuhu hasmabulizi sizare ni zana moza hanyo. Kamtina hata mzijua o. Na mkema vigila, mbuna tsawo ya fanya spori ya kuhae hata ya sante ke majinga la wao gemdwa eni marufu. Shabu nati sante mwana hadisiva na mduha juha. Na redela one doktori. Mwa tungu upasua wangu. Nyezi mgu na rehimi mwana msho hangu. Haukaingi ya tunga na mewe mesaji. Ya hii mesaji famu neze. Neze la pita ni phantom. Zilo komori. Na mre mnyezi mgu. Mwana msho hangu wei. Hafanyo ambanu kwa ba emoraji interna. Ya wei manawe emoraji interna yafanyishiha. Wafanyisha operasyo wa batani. Imana ufanisha emoraji interne. Harme sizare ni kaudi ya kaufanishia. Yabula ufanishi wa rungu za mafiti. Yabula ufanishi wa rungu za mafiti. Gamtunguri nga mastajweli. Nyezi mguna rehumu mwana mshuangu lidia. Ikao usikuwa leo. Hafui wala pital. Hakamziru wafanywa sizarien. Hede na ubalingwe dunia. Shai mwana havuku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wakomoro watukufu reveyevu. Yo ujokane mru mshenge mziro. Na nyuwana shohatu. Yo ujokange mziro. Na tibeze hajuha. Moshe ye mwana hajuso mdu. Katrankinu na kona honi. Hata usante kaze vuna zija. Ye majinga na wawo. Oheda hule ema doktor na massage fama phantom. Kwa na hune dame ukaya. Operasyon. Paske iso nisu wafanya o. Oheda o lapitan. Gwa kankuleo. Wengu juza ya normal. Sheka za ya normal. Ya wema la lauka na ula wa menji. Ya boka wana hunda mapesa menji. E iso wafanya wili. Aba nu katsuza ya puse eh sitrema ya kolike jabuha ganzoma ya mani hauma ya matsano kajanjia na lipasue wazaza hatu mkauza lwa watina l'hôpital wazaza hatu mkauza lwa homa la honi haukai wako kwa hatu wakaujo heli ya uzazi ijaba sa ustaramu wanrabu wajai homo omo l'hôpital ili upasua baada ganzoma pesa menji fanya sizareni ya sizareni ilange jo kute zi umongo mitsano yungi ofarudhi. Iyo ngiyo farudhi. Haukaya mwana moke kwa ufanya sizare ni ngojo shida ugaspie. Zuu mwongo mita ni bumana mshu hangu. Bumzadza hangu. Sheka huza ya normal. Wallahi na mnyezi mgu. Kuna ugaspie memzi huishirini. Gabu hata waza ya normal. Nga chongo mwanto nopitali. Yala te wakati mwinji. Nabea kime sante katinjema. Nabea kime tasuye heya. Nabea kime deja katina adamu. Ili aja ugaspie mapes. Na hena usiku. Ziwizita na ziwikume. Yala tuifu. Nyezi mguna jailie. Haina mwana mshu haku. Ujoka mzilo anzuwe ni heza elmarufu. Ya keti rangu ya nja hikma. Ya ramwe ya ukaya vanu gami wa uzaya. Yenzi ya saibuha. Ye majia lawa. Na nibala hondo la pita nende na zai. Hasibabu ukanga wana shuatu wenji wana tazero hiyo ilmarufu. Wana shuatu wenji wende na ubedi ngeo ilmarufu. Asikubulize sizare ni phantom. Nyezi mgu na rehemu mwana msho hangu. Lidia ikawo rizola wadzima homrani hobesha. Rizala wadzima ukawo wazalo besha. Sizala ni hobesha.
Si bien on a tanga mes familles à Yotipia. Ne dis pas ces messages, je n'ai pas comme on tipia, s'il vous plaît. Ou on a choisi à tout le monde au Comor. Haïnim Boudjou dit Santo Kabo et à l'homme zéro. Qu'a-t-il à ces possibilités? Zao déplacé dans l'extérieur. Yéné Azaye. Nabako d'Aroni, mais on a dit ça à tout le monde. Tu joues au Santé Kemajitano. M'dou dit Santé Manahadi, c'est M'dou Harabio. D'abord, il y a Elman Fougasogo pas solo. Mwende elmanu fungwa tungawo artikli si huna jana. Ibiniru upaswe baba ni mwane hasi hii. Na mwane mwane nge normal. Hajuso mdu hadiranje mzadze. Kom d'habitude. Shangwa tungwa zabanda wapaswe. Je suis en direct. Porto kwa. Gwa tungwa zawapaswe. Banda mwane zao mapisa menji. Bende mwazo mapisa menji. Wa upande wonga mjuja nila umudo. Gojo mdangoba na mekua ye amila umazadi. N'importe quoi. Azali de rais. Gena ma ministre. Gena ma directeur. Gena ma conseiller. Gabo izo azali ato ujua. Gabo izo ma EO. Ye madwari mwazi jua o. Ye directeur de le responsable numéro 1. Pasko wono lo el marouf. Azali kati el marouf. Namreti mdo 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 rezo. Namreti ujinga. Vanizo ezi jiro harumeti. Azali est responsable. Il est ma directeur qui est responsable. Il est ma azali qui est responsable. Il est mon père qui est responsable. Chaque nombre de gens ici ou ici. Où tu as comme jumba on est directeur. Où tu as comme jumba on est ministre. Où tu as comme jumba on est conseiller. Haïni c'est toujours moi ici. Gabazindi azali a toujours joué. Et ma directeur ne m'a conseillé pas de jouer. Yom kini shawa ke kwamba. Karikaravi. Karikaravi wana tsona fiki. Gamjou wana de moi loba no tsongo urema. Azali, Azali n'a pas l'âme d'un bain de wazir. Azali, ouais, tu n'as l'âme d'un bain de la donne de directeur. Azali, ouais, tu n'as l'âme d'un bain de El Maroufou. Azali, comme Karavi. Ben, nous devons nous mettre en gâteau, ni Kahatima Djema. L'on a fait qui wahanyu. Et nous attaquons Azali, n'attaquons l'âme d'un bain de Kanga ministre. Ben, Azali, il y a un dictateur, la tâme d'un bain de dictateur. Au Kaban, il y a Joe Juro Bacha. Il y a Joe Juro Bacha, il y a Zali Kanao Djoua. Il y a Joe Djoua des ministres de l'intérieur. Yo ujojwa de ma directeur. Chahini barungu ya jiri. Winjwa huwa nafiki. Buwa nafiki. Azali, azali. Na mfumbuwe ma ministri wa. Na mfumbuwe ma directeur wa. Na mfumbuwe ma conseiller wa. Baba la raisi yeka do njomirani. Owa njomirani na wala walodo unae ma conseiller wa. Ne ma directeur wa. Ne ma ministri wa. Chahini barungu raisi wa eche. Gamjo kabanu mreme azali. Comme nous, les mêmes directeurs, nous, il y a El Maroufou là, El Maroufou fantôme. Il y a El Maroufou fantôme. Ma directeur fantôme. Ma sage-femme fantôme. Car Djamba Kalsou, Choukouri a nous ma sage-femme. Cher Nimbou Djokone El Maroufou, Nabek, tranquille. Oh, hahe. Hata yadjounou kaya, Yemdoum Shahangou, Hassa Zemvouna Sazij. Yemdoum Shahangou, déjà, Yemma Djinga la wao. Nazali Soro Dahoni, Yarnitsena Yatsawanamna. Ya ubani wa hondo la pitali. Shabo manamshe. Gamuni kokosegi. Manamshu hangulo mziro. Kana 7 mwa. Kana 6 mwa. Kana 8 mwa. Henu wakatu jondo la pitali. Doktor hama ukaya ibidi lfane sisara nwa babo. Doktor lawe. Ngula niponesha risha. Sisara nisha hiru. Boma idani hanishie maji huo. Niken mwenro. Nizunguliene moroni nifanya sporo. Nidunge milima. Hate kolibu himana yasi. Ça m'a dit mili césarienne. M'a dit mili césarienne. N'a pas gagné ma incompétent.
Lawama za head director mwenye maarufu Azali, Azali ni wanadamu wa peo. Kuna amba ne director utundoza sindan, utundoza semikas, utundoza Kleenex, utundoza tout ce qu'il faut, utundoza materio, chamonti lili e ya ulawa el maarufu ya hafa. Bala Azali ni ya muwa. Na bala ula mjomba ha. Le directeur, il a dit que le directeur de la directeur de la santé, il fais rien. Ou le ministre de la santé, tu fais rien. C'est Azali Waichi, Azali Waichi. Ou le ministre de la santé, il ne dit que le parle de la santé. Le Kaya Ohatu, le ministre, le directeur de la douane. Mjomba hangu, ge waziri, mjomba hangu, ge chef de carburant, wafanyishi ya problemo la douane bala ula Azali. Waliwa zakawa la ngabo directeur hola douane. Shabanda wede mom jini hani, le jina Azali gozili gozili. Na balomi jini hani onti pia, ganyine ma waziri ne wango malaho ni hanyu. Hauke malaho ya hanyu gana ma directeur na ma ministre. Shamba ki haunafiki. Yedi mana mnyezi mgonoka ya umati ununu umati wa kinafiki. Dami haundao, gamwa hechizora isiwe ya watonze. Yela isi ngujori chonza. Rahari jatuwa zefikirami za kunafiki mnyezi mkana uparujo anirime sawa. Azalinge presidangu nilondo izo yanzao. Azalinge presidangu fanyo zembike odo yanzao. Shauti lazukaya ye direktoru lo el maruf. Hauye ministre de la santé wo ile responsable e capable. Ye direktoru la douani. Na vumbulo. Ye ma ministre na wa vumbulo. Sha Azali le président ya boka na vumbo ministre de la santé Raili wa ngwa tsongo fa cesarienne. Ni wana fiki. Il demande en tu ko besa wa mnyezi mngula muka wasi wasi ga swana fiki. Ka tsonza ro ne réalité de vérité à la tuf. Comme ranci wo an wo o safarini wa kingwa dingoni. Ya ukaya ye directeur mal maruf wa fanya erreur ye dia bidia ngalie eze materio kangiso complet gamjo uju hamde Azali baba fundu el maruf kam na ona ka responsable numéro et des directeurs vo pa tso materio amiera iso hela ula kan tsubaki kunu ba hunu zalongo kas na ukil jom kunisho na de matso do final siku ntsuro ngo directeur chaizo kam ja paro zamba sha motsibili Azali waichi na ndo watsanganya re wa jomba hanyu re mazime jiwanyu Waluha udona Azali na wadua tsanganya de même bato. Yeka Azali nge criminel ye directeur me la douane il parmi. Yeka Azali nge criminel ye ministre nge parmi. Eba ze famiji go parmi. Ye ma mera go parmi. Wa opia go parmi. Chati Azali wa echi. Hauka Azali kadyo tembe al mwemi jihad. Azali kadyo njar mwemi rayahat. Chan gena ma wazir. Gena ma ministre. Gena ma directeur. Gena ma conseiller. Wa opia go al mwemi jihad. Pourquoi pas bo atukuf? El marufu ndio el marufu phantom. Sizareni haina wakati mbaharu nguanzu watume. Na balawa uja warambu wakawu nguzuza ya normal. Sha hauze nsuhu kazi jaja. Vanu imidi uzaye. Na boku jatimu mezi. Sha heli mwana ya kanti. Imidi ufanyo operasyon. Sinaga jom kinishe mwana tivuke. Vala zila pia ya lama pesa di anzu ya tsanganiwa. Maname mbebe kafenol. Si Azali ngenu hosu. Si Azali ngenu hosu. E wanwa zahe ni madirektor ni mawaziru. So son denu hosu. Mundo ujiru mbebe kafenili mtukiru maelewa. Kamukara vila dona ukaika Azali ngenu na msailie. Azali ngenu na belu. Azali ngenu na madirektor. Wawoti pia ngodu mbato. Shade mbebe kafenol. Gojona ya ukaya. Homjini hanyu mbe libaraka. Ngabo shayhani. Par example ngenu na Azali. Kuna uparu vumbwa shayhani muhanyu. Mundo uziro. Shaka mjofu mbazali wa eche. Azali ngebe tisalama. Shawa hudu walo mijini hatu waunawazi jiri yo. Kamkano mdo ukana baraka. Bende mana kamkansi mapansi. Bende mana mnyezi mgatura dinasi. Nyimu hati karangosi kwa mbatu ngoo udayi duroa. Duroa, duroa, duroa dita. Na ule ya kime nalso wasuri hindi mbembe kafenali. Na ukaya wewe na minga zujo ukakonyo nzima. Rihadisi ni baliye fikira zinwa jina. Kaka ni nene na vehubati na fitna. Mde uji nutushu lera elewa watukufu.
Namkira dirinati ba mnyezi mgono ya ukaya. Alongo tongone ya azali. Na shimejua honge ministre. Pourquoi shimejua ho ya to demissione? Pourquoi shimejua ho tuwa bia duye shimejua ho ya demissione ou azali? Zeba no tuwa bia shimejua ho ya rantso direktor ya memwani azali. Sha azali wa eche. Yika azali genusi wa dzima neze famiza hatu. Wale wa dzima neona ye. Yibabia nika mkubali. Kam japano fumbu wa nwadoro mami jianyu. Ima nazali ya wasuliva la dabu ya himiliwa ni madinosuri ya manda ye. Izo kam na poro jozi wana. S'il vous plaît, na nikuwa na damu wa kwenu hamba kulirentu unafiki. Vanu juska meti na yambuda mnyezi mga tungo urirema. Ketu mlamaniz esprit. Maelewa ya ukabanema na mso wasuli. Daburu luwa nwanabo. Vampu kwa vre dirize, zesprit za hanyu zilo na bui. Magaya. Hauza betone wa sima, rume ze servo. Mtso yule kema na mso wasuli hiru. Yema na mso wasuli, woye mungu gula mweze fikira za hatu, tituramu mnyezi mungu. Shango chongu na mruge honu ngude yu azali na wala shimejua henge ministri. Ge direktor ya la tuifu. Tanganya shimejua hona azali, uwa tanganya de la même bato, kawa se son de jan de kriminel. Kriminel. Gamla ohar mo pande uo, na miukaya inna lillahi wa inna ilahi rajiwanu. Sivi homu hona tanga, hoso ni mwana mshohangu, ikawo zalihani hamra ya mzima. Raye, rewana umahe, niveshe mwana majili omu hona tanga, radio ni mwana mshohe, harumumra ya wabasha, wakati kwa mwana mshohatu, ya kauzaya, ya hafa, haruma sizarien, ya mwana havuku, ya mzadze, nyezi mwana amtamani, duambiwa wana shohangu ya ukaya, alhamdulillah. Shenda tine yando, wanamde yando, wanamde yando, wanamde yando bo shenda. Tamba o wanada mupia, rema direktor, rema ministre, ra azali lwandwa, ni wanada mumde ya wazali, vous êtes des calbos ou wanafiki. Na mwatsanga nye pia hati ma direktor, neze famisa hanyo walo wadzima nae, tino mde ya waeche. Na mwatsanga nye paskwa nada mwalo arma lienzima. Ya wotile ya. Waude ya huwa nadamu waude uweya wale azali nefami ne mrumshe. Mdi wazi wa jomba hanyu walo mawaziru daunaye. Mdi wazi madirektoro mijini hanyu walo mawaziru daunaye. Je padike se toale kalboshi. Ye kalboshi do ujoji. Do ujoji. Na do ujoji dhania. Haini kalboshi mwanada mwapewu wada ujoji dhania. Haini mwada ulahaki, mnafiki, uko ure maazali ya hati mbada ya we mwana mshua ya mjomba. Ya tu mkritike mjomba, uwa mnafiki, ga mjozamba. Mwanada mwadu kujashile mtizabi. Gwore mwazali, rema ne direktor lode nae, rema ne ministri lode nae, rema mwanada mwamshangile wale wadzima. Chalo gamjola wai hoba jemru azali hulu mboeze hanya wii mungolele nganu na wala mjomba honge gomjini hanyo gwendo hena usikubeti salama kutugu japaru mtransmete mesaj wanafiki nimporto kwa wanasho hangu alhamdulillah haulawa harungu pande uo mimi ekatisamba miujua shenda tihudefie na wena haini mrunijuo ya juo ushinda ya uwe mna elon wahangu mzima langosi kuna la duniani na langosi kuna zana na jaduniani izo naba ubanu za huwa nafiki desewa we mjombaho mgede na azali kutuwa na ya ukaya azali mkulondo na mjombaho ke direktori ya huwa ni mwosawa tule vwapa. Tu vois pas la vérité? C'est Azali qui a mérité qu'on l'insulte. C'est ma directeur qui a mérité. Et ma conseiller qui a mérité. Wanafik. N'importe quoi. C'est tout ici. C'est Toreya. Aukaya Njaye Shima Lahunji. C'est Zalania Hobesha. C'est Somesia Hobesha. C'est Unru Omsomohangu Hobesha. C'est Laoya Boti Jamanga. Si toreya yesha babi, mobasha, haubango, haumaroni,
Ya jou shinda ya vumbuwe mna mchafu hangu na paronfanya. Mrugu jomba hukana, fi, hukana hawara. Sariv. Shesa dunga ya bu titoreya. Titoreya. Gojo mramru ya puha wa mijini hawa iho. Wame tiramuwe jau. Chamus mutitsa mba gobe cha wakajao juzi tulongwa bana samba ya des lesbiennes dans mon quartier avant que je suis venu en France tizamba bana tuli tizamba ya des PD tizamba tiliando na bwaje moto mzima oba chambe banungwa bukaka ku PD na PD jamais parce que comme aminukaya tira hara j'ai jamais fumé de toute ma vie njapa no patsa mrums genje ni vurems njapa no vula dange ntina uchafu na paro udunga haukati ni kwa malezi ni mzazi wangu mtswanza mzazi wangu ya fea kris depuis là jusqu'à maintenant na waju zetara hingi zobash ava rahane ja jafaransa si wana na mazababi wanga hufa iho basha wakafanya uchafu. Si wana na mazalabi wangaika wakaufanya mbaru kwamba upende na wabia wakaikamu na ukatarama ze plase za. Haina mwaname uko ufunu nga upende na usalambavi. Na tijevano, si wana na ungio tarehi ya rumumraya wakati na kaupasha mjifaransa. Se mwa ki alute tu sa. Je me bagare avec des jeunes. Si wana na mazalabi paske sa makarusuanza salambavi ma. Na wajuhe mru ya mewkaya weja. Womru utuwa ujua ya ringawa ya nzu ya me mafiti. Chani mdo nijuo, hata kuno Marcel liyo, sitorea, mga juwa mbatula mga si Marcel ya sina wejao, lafuga muhambi yobo shenda, venda lembe, ututuwe fumbo, hawendo arengeshimbo, utuharuma wangwe, ekango heyo nyonga, heya, jima mbali, tekitwa. Atuanzaru mambia ni reality, kwa wajomba hanyo wa sitono azali, na msubu tu mambia ukangwa usawa na azali, yema ministri waludu na azali, mwa usawa na azali, henu watake azali na atake na mjomba ya usutene azali. Henu usutene guvernema komo na sutene na atake na mjiwa ya usutene azali. Yabu malani na njana inda. Malani na njana inda. Azali diktator. Na wala mjomba honge ministri. Yabu mjomba honge diktator. Yabu mjomba honge diktator. Azali diktator. Na wala mjomba honge direktoro la douane. Kaja demisyon imende wala diktator. Yabu mjomba honge diktator. Nkulu wana de mwanu wale mwesi tsa. N'importe kwa. Gamla wale mwepoye nje wale mwepoye nantiwa. Shenda. Ufanya mna mwoto jeste. Wa unidunga we amyo hangu. Sika doro nga soro nga zivyo zangu. Ganji hubloke. Haukaya huvaya. Hukaza foto la abela biwa sani. Uwami umsutene depuis trop longtemps. Ele dans mon coeur. Watukuf, alhamdulillah, do ula wa mwopando na beukaya, wanashu wangu mlo komor, na mjime fieneze el maruf, na mjime fieneze kliniki zile komor. Se son deja wanza wa mapesa. Gojojua wenda, hujojua uza normal, haunga uhubala setu mwa husanteke mwana hadisi, huwede hola pita el maruf, mwa hupasua oba mwanzo mapesa menji. Mwa hupasua oba mwanzo mapesa menji. Yabo garoboke el maruf ukabati garanti. Il a l'hôpital il na ma fantôme. Il a l'hôpital il na Henri Kao Wanzo Faida Zao. Chaque fois tu sais qu'il y a une langue. Mgrune de l'hôpital c'est le cas sante que ma nature en Wanzo Yaro. Chaque fois que nous jouons un risque il y a des marouf. Des marouf ou kabati hata surete. Wana washi wenj. Watson go ufa cesarienne el marouf. Na bo wadzo kaya cesarienne ça va ani gojo toi ma pesa so ma chasse. Oza normal kuna toi en Wanzo wa ou ame cesarienne. Gabo usiku wakati na kakomor. Mwana msho hangu. Sha uhafanya cesareni. Sho homo andoni rambe no. Rate na mrete cinema. Gandula pasante mbabi lwone kange jobu. Ripasante troisième jour. Hele haza normal. Sija unu faranta. Haka uzaya mwana wararu. Hapa sulo. Gabo nga joka ye ma doktor nguwa uma incapable. Nyezi mgu na rehimu mwana msho hatu lidia. Mnyezi mgu ya mbulie ije na Tifirdaus wakati kausi kwa leo hafu hasizalieni ya mbahari hafanya moraji interna yimwana havuku shangarjo ya ukaya o walo yu komori ngoma enkompeta ngwatsa wawo waringe risk za huwa nadamu ili wahunde mapesa. Mnyezi mgu nari hafabu ya rinike mwiso mwema
Nyezi mguna niki wanasho hatu mvuna su ngamlao harmo pando njo harmoa Yesu jian hatiwano. Ousi kwa lori na kau janje njuso mwono nambe ntina ufanya ntina upano ufanya video ya ureklame za huwa na shohaku waina uhawazi. C'est la dernière fois. Ntina uparo ufanya video ya uambi wana shohaku hawa kumona mihewe ntifanya fatola hawazi. Jamais. Gamjeleza pourquoi. Ntina uparo ufanya video ni wone mrumshe yenda hawazi na beukaya na mzie sijusomono. Ntina uparo wona manamshe hawatu hazengo ni heya mwerezo sosyo na beona shohatu na mzie na msikinu wazazako sefini. Yo dovar ya hemiji. Hemiji pia nguwa onawe zijirio kwa tini kuwa na hao sanksyo. Hemiji pia nguwa onawe nguwa dizendao kwa tuzizia. Yema na mimi na zia hindi na bantina ufanya video tena ya wambiwa na shwa komori ya ukaya. Na mrisikini ya msikinu wazaza hatu. Yema na na deklari hindi. Nga mjele izu. Tibeshe wa dozim epizode ya hema na mshola waye shiromani alifuluara. Ya vire. Nguwa yabo nguwa juma utoni sana comme d'habitude. Dozim epizode. Shangwa unazinji ze video. Nguwa dongo tuambavi hambavi. Omjiwahi kwa jam koreksione. Kwa tum koreksione. Yone mana mimi tiramu. Ousikwa donje njuso mwono. Na berangule uo. Ntina uparo. Reklame. Manamisha ujonda hawazi. Na mwende hawazi wanda mwende hawazi. Watu wana miji ya hanyu. Neze famiza hanyu. Chari reklame depi 2018. Rireklame rimambiani. Rimziani. Rimkonseye ni kamtuki ili. Ye video na iwona tena usiku wa jana. Ni mwanamsho ola waye wa filuara. Yesu muti afanye kweli video ingwa jina. Na banungwa ona zinji. E yapo mimi. Gamtsujo kanti. Juma ukoseye wangu. Ye miji hawa wabulia. Kwa fanyo zwanza wa. Si on sabe message que c'est pas normal. Namsikine wazazwarizaya. Namsikine miji hatu. Ye miji fantom. Wabeze hanyo kwa tunika correction. Wana shewano. Yapo mime mtujo katindu wambia wangu. Rangule uonga mzio. Ntina uparo daili ya manamshenda hawazi. Ntina uparo himaba nungongo. Yapo deja gamu mnikoni hesho nonde wambini. Gamu rongozo manamshe wa bandana ya veri wola. Si wone deuxième épisode, ika wone huifanya nwena manamshe tena. E ya ka ufilme manamshe. Amanda nyimkawa raru. Gamrudinu hambiye. Zili. Zili. Bamye zingu guhulilo. Zili bamye zingu guhulilo. Vala mimi holanse mesaji. Si ka holanse mesaji la iliye mijia nyo mrengeni sanction. Sha yo mijilo ama mijie mijilo komori. Gohama miji ya kinduwa ningoni. Gohama miji ya kinduwa ningoni. Tulamu haheyabano. Hamba he miji ya hatu. Na mregwa na shatu wano. Mua koreksione. Mua koseye. Mua sanksione. Gejo mkinishi hawazie. Wake kwanga miza oulanga. Wanashowanu mwaona. Lise ya wanawashe wenji. Wadungu fanya video. Wezibeshi ya wano ilo hundwe mapesa. Izo jo kwanza jirambi. Ye doze mepizod ya he video ya ulama na mishu wa filwa. Ya ver. Gamrudinu hambiye. Zidi mwanam shohangu bravo. Raido mjiwaho kwa tuu nika koreksyo. Ye miju kwa tuu nika ni koreksyo. Mitula mutina uparo ya wanu zambi. Inudi ya mwiso. Wallahi inudi ya mwiso. Gamjoda ili wana shohangu watabi harmazendola. Gamjoda ili wana umeika ungu watabi harmazendola. Gamjoda ili wana watabi hao harmazeni kumbi hao profitewa. Gamjoda ili ya zihaki zula harmazeni kote zoti pia. Sha upande wa heze video za hawazi. Baata gamina video banu. Ntina wibenwa. Ya wana umetena. Maname ya hima haruma. Haruma ula plaji. Wa komori mtujwa hula nzwani mtujwa hula ngazija
hahimi hasundua, mwanamme hamadai hamtsonzo honingoni yemadzi yao, hajiungu hatoa, finalima balaola kwa jaka ujua kwa filme wao, wakati ya kawa yaone telefone mbu filme, hanyama, yala tuif, yala tuif, mnyezi mbuna rupune shari, mnyezi mbuna rinike hatima njema, mnyezi mbuna rinike musomema, inu halisi hiru wallahi, inu hitima, alafu mimi, sina ujavanu, ni subuti ni rongo wetse na ni wankoze miji, ika ugwa una miji ya kumari pia, giyo na manotablu, giyo na mafundu wanini, giyo na wanawatiti, kwa kazi tuwa tushe, kazi tuwa tabisha, kazi tuwa deranje, kwa tuwa lava, ya mbati la mwenu wakata joka ushinda, ya hiba na jiambi, wallahi na mnyezi mungu, wallahi na mnyezi mungu, ye miyadi nire gao vanu, hosoni manyuanashu hangu mnidungao, inde video ya mwisho ya husu ona washu wendu hawazi, tina uparo fanya tena, tina uparo reklame tena, haukaya hama vanu wafanya wa expre, gao hama wali hiti mangwa shila na unami, tu ram tu va parler, on va le faire. Tu rames, on va parler, on va le faire. Si les mewa, vidéo ya vi, le deuxième épisode, ya wanduika ou gohar ma kole, ya betani, nam kuo, tu na tamradi. Ya bomi mitu la mamjou ka ou djanjem djure moua. Hamidjika ou ebidi wa djon tipia. Hamidjika ou ebidi wa le mou tipia. Hamidjika ou. Gamian direct, aman direct, amtimize direct, tirang, bavan dijan aman direct. Ok. Hamijikao, botu la miyarongo, ya mamiani, kwa hewe, na lirelebe la mnyezi mungu, na rongozo wana wanuru wa koreksione, na rifanya hata ruambi ya rijuwa uhifadho wana watiti wabaki, hauko wana washewala, kwa umakapablu, wabaibu u wana wa onza duza, kwa umakapablu wa menyezi tuwa u wana wa kenza, ya latif, mnyezi mungu narnike hatima njema, mnyezi mungu narnike musumema, mnyezi mungu narantizi rozatu, ibe vande hilino juskaka, il va nous délivrer jusqu'à quand? Il va nous comme toujours faire un message, ni lancer, ni médiat ou comme tout réveiller. Il y a beau mimi rangoule, wallahi na mnyezi mungu. Mimi rangoule, wallahi na mnyezi mungu. Nsina uparo na manamche ya buwale bibi, na bika mjonrongowe. Nsina uparo na manamche ya buwe burundi, na bika mjonrongowe. Nsina uparo na manamche ya ujitonzo, hautonzo na bika mjonrongowe. Na mtuheze nguo ya miji hanyu, wahundreshe waisho ya malaho ya hanyu, wahundre gradi, iyo problemu ya hanyu. Yo problemu ya hanyo. Shanga mabu haini mungu. Ujo uparisa video. Ya manamshe mkomori. Hanereya. Ya uchafu ganjon bloke. Haini mungu. Ujo uparisa video ya manamshe mkomori. Ya uchafu hanereya ganjon bloke. Ya buga mabu ya nede moti pia. Haini mungu wanzo ni mbloke. Na isi ya nere video ya uchafu. Siparati leziwa. Najuzi banu sika uvumbua wa uchafu ni mapede ni wanaume watongo ujilende wanawashe. Chiparanu wangu walo wanipara wangu mapede. Shantina wavumbua tuja wantunu batilemewa. Mina gozibi. Wasia wande hata mda uzimiha. Ye wende bomrisa. Ye wende bosurambi. Ye uhutsa hondo. Ye umapede. Wanipara wande hata wantunu ndrota ba alhamdulillah. Antuka nyezi mgu ujo msamihini. Haukaya ngamjokaya yoka mtsuwenta. Mnyezi mungu jomsamihini, haukaya ngamjokaya shetwani jombaibuni. Habayi nebo mna tula mumaji, pangu fanyi mabano angona haja nawe, pangu fanyi mabano wewele kina, harimiti de kina ya Rabbi, nsike de kina kaipasa, nneni nangwami de kina nipede. Ya voga mjokaya ngwajonduwa nipara wandeye, ngwajonduwa nipara wandeye, ijwese, haukaya wakaharuma wane, watanu, wabesha jese telefon. Mimi njakupe, habawe turamu warenge ya numero ya hangu harume video ya juzi. Naifanya natuwa numero hangu ya mana nashrati. Wairenge vala wakatu wairenga wanungu ya buwani tumu hato. Wewe kujisa, wena surambi, wena behambi, wabagasina hajanawe, bonde vumbi, bomrisa, bosurambi, vanungo jonsi kaburungu wa yabwe bogosi, vansikatina hajanawe ya latuifu. Wansunu hatasha, yenifanye, ntina uwa vumbu we madzina, ba mtu shenda utsunwa.
Waotsu wangu wajosu wajona nzuro wa heye wafanye direct wantsunu wanipara pi wanipara mprive wantsunu wado change wada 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 tiramu isoko ni dawle jila humda uzimi hamlisa mlisa habari na yana kiv marahaba menji merci beaucoup ya pa de souci sikubali wantsunu hata hato waka tuatimizi wantsuna sabaya ni kupe utikupe raha okupa wangu kupe ngo jona sabaya nitsu kupe bumazefu. Eva nous gouvernons avant ce qu'elle soit joie. Eva nous gouvernons avant ce qu'elle dit l'yao. Boum natura moum nafiki. Garou habia boum li sahabari na ya la tif. Sabat si koubali moum li sahabari na yonda hukana barak. Ti shia. Ti na mvumbwani tsena. Rito an moum nahanywa. Sabeva nous ti mvumbwani. Owe sampan. Rila we garou habia. Wakomor. Nja juso mwono hasibabunda mapede yao. Seria. Tijiso mhono hasibabu de miji hatu. Weiso utushia. Tijiso mhono hasibabu de tambu. Ya he miji. Watso ujuha. Wani koreksione wanashuatu wanu. Tijiso mhono wakatikao. Tirongua plusieurs fois. Tirongua plusieurs fois. E wanashuatu. Watu wa premier episode. Ya hon kulano utuna hata mradi. Wa pla e pla. Kroaze. Ria. Waja watu wa deuxième episode. Wanashuatu. Ya hom kulano ya la tube ze episode ngizo zinj ze episode ngizo zinj ngami en direct de manana soube message ya je suis en direct zanzibarak merci beaucoup aujourd'hui par le kakatashi c'est ça le problème ya la tube ngami en direct Gamia ya boleo ikati jiso mwono lukaya sabanga mrongozo wanashu hangu walo na espre contraire gwenje zao vitesse za 1000 et 2000 et million de volt pour nous montrer ya ukaya babu hata on n'a pas besoin de toi njaka warongozo wanashu waishie. C'est quand on lance ce message, n'a bien mis déjà et comment. N'a bien mis déjà. S'il vous plaît. N'a m'djouhe. Et wana a choisi nous ma connexion. Da wana go groupe. Go wenji. Watu go fanyo tchamfonu obeha. M'sikini o ulanga. O wana wa 10 ans à 11 ans. O wana wa 12 ans à 13 ans. M'wasikini eba wana wana da mikango ma capable wamenye wanous esprit. Womtsonzo ula nezeka uchu zila zo umenya mwanamshe fikira haukanga joka haina mwanamshe urumio naturel ya mruma ayo joka mrume am pourcentage kabati mwanamme akoshila hafanya make 20 minutes kabati akoshila hafanya make 20 minutes selku mwanamme yo hisa haraka mrumshe yo jacule yo homo jacule mrumshe yo homo hisa. Maname hata joka zao jwa wisa. Na mangali wanawashe ikawa tulau mashini. Je m'en fous si tu veux pas. Melare, va là-bas. Molare, je parle, c'est ma voix, c'est ma façon de parler. Je suis pas un meuf. Je suis un gars et j'ai ma voix et je peux parler ce que je veux. Yautso Djibouan Alaoui, c'est ma façon de parler. Ya pa ponjo kaza mwambia ni nilu watukufu. Wanashua hatu wanu wamenyao za spri. Waenda wanumwamba nukwamba mashini. Ye mashini yu ngeo na vitese. Ye mashini yu kailemewa. Ye mashini yu ngezunguliao ze kote zotipia. Yu njia ngeleme ukotele mekotele mwuhari. Mlumshe ngumenyo ya spri. Wanashua hatu wajumulu walungu nziyambi ya maniyo. Ya pa garamba ukaya mnarogoha maniyo. Ujo urumili wa mnamoto wa mtiti. Ya mtu wungu jomenye haye spri. Je suis en direct. S'il vous plaît. Ijoro ni moto mtiti ya moto wakana una kana uishia. Na rilani nugu hamanizo. Na rilani uchanfu hamanuo. Na rilani shahawashi tona hata mradi sujunja na manufa. Ito sile wangami fwa mnyezi mungu. Yenu nungu ikawo ketina hata mradi. Yenu nungu ikawo ketina hata mradi. Wanashua kukwafanya upo business.
Wazifanye wanikiwa mapesa wa rumia na tuifu. Yode mana mimi naonesa ukai. O usikuwa leo, inde direkti yangu ya mwiso, ya husu o wanawashi wandao hawazi. Ntina uparo zamba tena. Tijuso mwono bo mnyezi Mungu. Nike usulirifu. Na hai ni manada mujo unere ya video ya uchamfu ya mwanamshe mkomor. Ganjom bloke. De deuxième episode, iyo ya ushiriza mpaka. Iyo idudu sarahani ya mando. Alafuga mwabiyo mwanamshe wa veri wa fluare ya bandani ya, ya wa fluare. Ntuju wa pulkwa udongoba ya jau ya latwifu. Pano ubaya ila, ila ubaya waki sitara, shangu fanyo ubaya, wa uchamfu ya latwefu. Subhanallah, Mnyezi Mungu nanike hatima njema, Mnyezi Mungu nanike mwiso mwema, ibanu wanashu hatu wanu, ibanu wanashu hatu wanu warobi wanu kwa jazara, iwanu wajizaya. Shahini mru ya zalo, yoi sheria mbaba ina mzadzahi. Haini mru ya zalo, yoi sheria mzadzahi mwenye umzaya. Hau yoi sheria wanauma. Sha emanazi jiriwe hindi pour conclure emanazi jiriwe yinde miji ya bongari amino kangabo miji iparticipe o, iinvestise o ya bongari amino kwa baba hemiji hatu pia zenungozunu wajibuwa unizo haukaka kwa tujibuwa unizo wajole haba wanade muhamada wanu wajoto wanade muhamada wanu mji sha mbana wadeza hindi haukangu wajibuwa ya bo mimi tulamu ntina ujani kontine nsodo haba nasuangu na mzie wanasuangu na mrensi haina usiku video haina usiku video kurazma sex feminine a feminine deuxième episode kurazma sex feminine a feminine tu rames un te montre tu vas faire quoi tu rames un te montre tu vas dire quoi tu rames continue de parler tu rames mais on peut pas arrêter on va continuer nam continue on va continuer hata matriase machine iza mangamizani. Zile ujana zikensi, emanena urengie telefono ulamwe kangama ndirote, s'il vous plaît. Va là-bas. Yabu mimi mitura mwa mjujanjini kontinye, ni babu he, na wwe mijiku kwa tusaidia. E mijiku kwa tusaidia. Ye mafamano kwa tusaidia. Ye mafundi kwa tusaidia. Ye mwe kafundi jibrilu kwa jarongo wa babasi. Yika fundi jibrilu kaja zone sababasi. Shakuna hundra ni mufti. Kuna hundra ni mafundi wa dini. Kuna hundra ni mafundi wa lo unu pia mwerezo sosyo. Kwena uparu jonsaigie. Ye miji kwa na ujwa mjo kontinyeba nunjerife. Jame. Sile uja njini kontinyeba nunife hawali waro. Minja mzadzangu kaja za mwanamshe. Mzadzangu kaja za mwanamshe. Shazunu nga mfanya ukatisa lwa mwanamshe ni mbebe hangu. Gamina mzadzangu mwenye huiza emru mshe. Gapo nye nye nyuanasho hangu na mwunda nasu wabia mnyezi Mungu. Hai ya natuifu, hai karilansi la uweza. Yudi mana mimi langule otijuso muono. Wallah, gamombo mnyezi Mungu, ya njaili ya nike imani na mvuna suya. Ntiparo je intervene haruma mesaji za mwanamshe mkomo lujoda hawazi tina. Na mjitua zenguwa ndo hujitua zenguwa. Na mjitua nzo ndo hujitua nza. Sha insha Allahu gamombo mnyezi Mungu. Rewana ume wafanyo pedi. Rewana washi wafanyo uchafu. Heni ibahani joo kansi itijue. Ya Rabbi, zitanganye. Uwanesemi rakli ya hawa parona ibu otipia. Insha Allah. Ya Rabbi, zitanganye bo mnyezi Mungu Jabbar. Ntujwa ka je peux vous montrer. Gabo ani. Non. Ya la tuif. Amtahu samaha watukufu wa Komor. Na biukaya silingi desizu ya hangu. Ya haina mrujo nibesha video ya mwanamshi mkomor. Ya fanya uchamfu nga njombloki. Sema desizyo. Wallah. Na mfahma ya Rabbala alamin. Na mimi silingi miyadi ya hangu. Silingi miyadi ya hangu ava sarizamba. Ya ukaya ntina uparo fanya intervasyo ya husu mwanamshi ya pibli ulua foto la hawazi. Mwanamshi ya jipibli ya jipibli. Mwanamshi ya tulula mafoto ni mwanamme. Ntina uparo fanya intervasyo yu. Haukaya yu intervasyo ya kabili mafundi wa juhi warongu kwa turongu wa. Yukurongu wa fundi jibli uluwa eche.
yu intervasyo ya kaubidi. Yekomori pia wajui. Yemijatu pia warengemi adina initiative. Kwa tujua. Minja kaurongo haukose yu wanawashi. Haukanga mjuku wanawashi kwa na uparo juelewa. Shasi kaurongo wanirongo zemi jia haurunekangwa juelewa mbavi. Henu siku episode. Wala wafanya juzi wala wa episode. Na wonga mrudini mwabia nize episode. Gizo zinji. Gizo zinji. Zinji so Afrika zina wazi. Ze episode za hima na mshola. Wa. Hiswa shaver. Wa bandana ya ver. Mgwa ona group ya wanadamu wenji. Mgwa ona group ya wanadamu wenji. Wanawashi wenji. Watongo parihaniha. Wojitonza. Izo fundi Jibril Hazones. Ila halisi ya kwele. Yabwa mimi tiramu. Tina ujamanu. Ni kontinye hadisi. Ya ukaya yemiji. Ibidi wamewele manaku. Gazi mtabishao. Gazi mtonzao. Tiramu gurongo. Tiramu ya demoma yedi hata ala wa matoz. Na tozila mrumne lihe ya vale. Tozila mrumme ni heya vale. Mrumme kandola wa tozila harije. Ye kalila wa vala zila nungoza shiliza mpaka. Ye mijia hatu keja tushera. Ye mijia hatu kwa tunjua. Yabu mimi gamso jozi ni mituramu. Nje nungozi wangu ikao kwa tina hajanami. Kwa tona ukaya mima na mma hao. Ye miji kwa tona ukaya mima na mumi jini hao. Na harijuhe rizeze rungozinu. Baza rungozinu nga joto nga mnyezi mga rimesheme ya harmwenti. Shazo ntipe waziranti. Jio hamba haringa mtojo kontini ya latuivu. C'est la dernière fois. Ntina urongo watena upando heze video za uchavu. E se fini shanga mamu. Manamshi wa bandana. Wafilwara ya ver. Gamuhambi etanke. Je suis ton frère. Allez, kawem mui. Toujours mi manamma. Izonjo kwanza nuhambi. Ze vidéo mloni zozaba ki. Mtizi publié tsena. Mtizi publié tsena. Namziye. Njamba usiye usikini ya mzadza hokaka mtuwa sikini wa zadza hanyo. Namrisikini ya sisi. Ematuwa hakla tujo. Ya tujo hufu. Namsikini ya sisi, lutujofa hakarisi. Yone mesaji ya hangu. Tika ujanje njusu mwono deva tout le monde. Ya ukaya, ntina uparu. Rongowa, ya hadisi, ya huwa na washindu hawazi selafa. Selafa. Ne ujonere ya wode jange bloke. Amtujon bloke. Hauzi ya. Gamtsa hosama ha. Wanasho hangu. Ika uwenji kwa komateo. Ya ukayatura mutizie no. Mruzidi. Hamba. Shade ika mruge na wanuika walona iman. Wajusiki ni amru. Ya kombayanu tia nisi rangu 2018. Yodi shantra mwa rezo sosyo. Silofikilo kaya mejia hatu nga juhi marke funge elke konyo nzima. Mwanamishi ya saji towa mwelezo sosu wanuwa mrambwa kawa yuho mjini hao mahala katha. Wana umahe no mji warambwa kawa yuho mjini hao mahala katha. Uwa mji pia wauna kawa yuho mjini hao mahala katha. Ya Rabbi, ya miji wadaza wa wanashu watu nga ujenda. Ya buga mfika ukaya izo nongoza mdu kontini ya zambe. Na wala tino fikiri kaze vido zanju ze miji kwa jujuha. Kwa jajuha mju kontinye. Tina ukontinye na. No. Hata mpaka da yao. Ye epizodi ya vili ya huwa na washiwala. Yue idudusa. Yue ishiliza mpaka. Yue nge nukao na hii. Mnyezi mungu na hifadhi nsi ya komori. Ya tibeheba ya beka ilu anza beheba ya ngarjula hasa raso tipia. Na tibeheba ya beka ilu anza beheba ya roto angamia. Mwono luti o umatuwa luti zuarelu. Na nyo umambia nukasili wanawashebesa. Ngabuna video ya wanaume. Waili. Ye mzima hakaza kofia. Ye kofia ya ikaza shikomoro. Ye mzima hanyama. Ye maname mzima hakanti hodungoni haka zuma ule mazi. Haukaya haka umtonzo lufini. Hasiba la hajuha mwadze ya tle mdofu. Sina ujwa umde.
Ho hanze ya tu ye hao no telefoni filme. Wa ukwa ja filme. Olamri ya walale wa filme. Oka hoya no telefoni habeze hanyama. Ya la tuif. E yone garanti jo utsonga yensiye hatu kaka yangamia. Yone garanti jo ka utsonga yensiye kumarikanga yangamia. Wa uwa na ume wa walala. Mtsangani. Ye mzima ya, ya tungo utso nzima nyanya hodingo ni rufi. La maji. Yarudi ya kauha ya nzuya fanye. J'ai déjà fait mon devoir wana shohangu. J'ai assez. Gabo wandeya, wantuna, wakapre wajua ni kaze mahanu. Hasibabu de zelongo zinu. Ho wana shwa komoro. Msam ganye, mhundwe gradi. Depuis maintenant, j'ai déjà tout dit. Rangu 2018 jusqu'à maintenant. Ho upandwa ho wana shwa komoro. Nyimiji, na mdaki. Mdonu wana hanyu mwoneze vidomo jibiwa. Za uchanfu na mbaki o wanahanyo watiti wajua sumesewa ne masera ya wanawashe wanu watungo utonzana haukaya izo nungu ikawo zidungu mda nga juenda hata zirungu wanahanyo nyoti pia njemdo jishangaza shayo tuama ya mrenika wa yaukaya sura serta izo tuambia mzifanyo hanyo tipia haukangara minuke mijihatu ruwadada emanetabilite saspure emana mtuo ujua mawana nizo zirungu ikawo nyujiwa nizo zirungu ikawo nyuhanza mzifanye hinde mena mtuo hafilia. Yende mana mtu wana nizu. Zine nongo zonesa wakaga mzifanyao. Haukema notabilito hemiji. Yekaga mkoza na zero gozini. Wallahi mjoju hamlabeze famizini. Mjoju hamlabu wana ashwano. Kamtujua. Ni wana ashwala deja miji ya hongo wajuao. Ni wana umewajilile mapende miji ya hongo wajuao. Wanadamu pia wajuao. Kwa unawo wana hawaendao hawaza rumazi lezo sosyo. Eske vomaturo ngoo. Yaboga mwotso ya ukaya. Yabo mnyezi mungu. Geradi nani? Yabo fasira wabo gamzifanya o. Gamzirenda o. Gamzirenda ngamsubuti na ambe. Haukaya ngabo emila ya hatu. Ngabo usila mwa hatu. Yemila komori kejamini ibulie. Upede. Ibulie uchanfu. Ibulia. Usila mwa hatu. Kwa jaru husu upede. Na ulesbieni na uchanfu. Mzibulia. Ya boga mjosu buti mwabia boti mdeyani hauti mlogo zani nai. Ya ukaya abo njini manotabilite. Na njini miji hako. Gamjibu wanezo nongo hizo. Hauka njini mwabidi mfanyesha njini mwabidi mlabuwa nede mwano. Ya bo hizo nongo ikawo mwonesa ukaya nganyi radini hizo. Nyi ujibu wanezo. Nyi uzifanya. Nyi uzifanya. Gamsu buti nabe nyi uzifanya. Beka njika mfanya mjosu buti mlabuwa nede mwano. Hauka ya ulesbieni uka utsaru mwemila ya komoro. Upede ka usarume mila komori. Wanaswa hatu nga jitambeza wa harume dunia. Haubuwe ziwazi za hao. Ziwazi fantomu, kalboshi. Weziwane sarume rezo sosyo. Gamonao ni waziwa hatu na miji hatu. Nyoti pia gamjuwao. Kaola hapu wa mjikatha. Woi hapu wa mjikatha. Hatu waze nga harume rezo sosyo. Kamtuwa nika sanksyo. Eyabu nyinyi kamtujiwa nizo. Eyabu gamjibuwao nizo. Yabu na mlamuhe mfanye shari ya mdo wambiza mrumishi ya lolo ni mrumishi mrumme ya lolo mrumme. Po yeshimzi yao ni hindi. Yeshimzi yao ni hindi ya latuifu. Zabanilo mahakama ni dawu la komori. Mto ujuha. Mwake shari ya. Shamrumi ya lolo mrumme. Mrumishi ya lolo mrumishi. Hauka gazifanishi hauka mtuzi luite. Gazifanishi hauka mtuzi zia. Wanawenji wanaume. Wasiabu wafanya wani watungo uvahamila la. Na ike siparajuzi tituno. Tilezi wanduo. Ni wanaume mapendo wakaunipara wansunundwa wandeya wabami mlisa njibabari nai nikajisa yume amna bezo mwana mbega mjiso hanga mina bezo fensa hanga metira mtuyebo sapa mefer dubia chama na mwujui hame kebo mlisa natura mumlisa banu kartina hajana weba nwendo bo njibabari nai juma mbali cha wandeya juma fu se rien ya bweponju kwanza nabe ya bwanga joka ye mila ya komori. Na wavalide mfira. Na wavalide ulesbieni. Pasungwa ujibuwa unizo. Shika kwa tujibuwa unizo. Wajoshida wani. Walabe wanaha wazifanya hon. Na mvalide sharia. Azali president de l'Union de Comore. Valide. Upede ulenge mvwarmu etu wanaomi walula ni hadzima. Ibanesha ziyangri. Manamu menguba homlala. Hatli apostish. Hadjone sakage mrumshe. Mrumshe ngurongo mrumshe hamanda yenga mzuona hon. Zevidoza hao. Manami mengurungu garanti ya ukadene wanaume hamele na udo wakati. Purkwesha esha mziani. Esha mziani hindi mtu uvalide sharia.
Na mvalide sharia mnyezu nga la mwenyanga mizeti. Haukaya leo, mtame ukaya kamja shivalide babu hame sharia nga shekzisteo. Ye sharia nga shekzisteo yo komori ya bumisha msikubali. Na wana wenji wa komori wajibale shinruse, wavayao magauni. Yabona mkubali ukaya sharia msha msikubali mshivalide. Bo Azali Asumani. Arais, huvalide sharia shaka msaza mrambi. Suri ya sharia ngisho mahakama. Shaka mwena unzuru hamboka na mjeri mubizeni. Ya latif, isho msivalide. Nimi jihad. Nima notabilite. Nima funduwa nini. Nyoti pia gamjibuwa na uchafunu. Hauka yenda lili ya wandu ikawa ngwatabi hao. Wawuzirongo wawuzamba kamtuzamba. Wawuzulite kamtuzulite. Wawuonesa. Uka sepa normal, kamtuzonesi. Ena mnaje joka ukubali, uka gamtukuwa onefira. Gamtukuwa no lesbian. Gamtukuwa nezijiliyo. Kavati namna mjoko uja mjemri. Hadaye, ya bonye nyinga mzifanya opea. Mrende hawa baba mapedofili. Hata mpaka de yabo, gamtaho samaha. Sheke video ijahe lilo. Yene hata tinjia nai, hautunoguwa nai. Na mtaho samaha bwa tuku fwa komori. Beze nungu gazendoni ya inga zijibao nai. Dwezemu epizodi ya wanawashi ikawa waka utonzana. Deuxième épisode du Kawinu Group Nzima. Nsina Urongowa Tsena. C'est la dernière. C'est ma dernière vidéo au Pandoro Anashonu Hawaz. Sina Ufanya Intervention Tsena. Aukai Kaobi de Mijihatwa Rumbis. Ikaobi de Mafundwa Rumbis. Ikaobi de Oyani Mijihatwa Rumbis. Ikaobi de Mazamabio Mijihatwa Rumbis. Kwa Tsinumbisa. Izabakiabo lukaya ngwa jondea wanimenase yusamfira haho na bayalo jamjini kena kautungwa wewafanya shema inosangwa johenda ya budu mambia nika depi matonala mimi tiramu sitati jusomhono wa upande wa video za uchafu ikawo mzifanyo na nasho haku hata mpakade yabo long vi avubo wa baba long vi avubo miji long vi avubo mafundi long vi avubo mafundi wa dini nani notabilite na mkontinye na mkontinye mkejuma udo na ze sex Burundi za uchafu za huwa na hanyo ala mwelezo sosio paske ga mjibi wabu mangali yao iyo demana mto urongowa alafu batike mzima harumani ya jambe nimo mjini atu pie mijia komori wanjia harume pieji wana nguwa walevi wana nguwa uza ulebange wana nguwa fanya upedofili wana nguwa nambulao wana nguwa ulawao uchafu uzidi kawa chaparu fanisha tamba reklamasyo itoka yonti eyavo emiji ne manotabilite kwa tikota na wake mzima ya mbe ya we manotabilite kwa tikota kwa tsoma konta wa ujua waonesa ukaya alifanya sharia langu leo haina mji mwana hao ya jofanya mafiti yere joge mlavao wallahi na mnyezi mguzi joshansu wallahi na mnyezi mguzi joshansu. E wakati wajo puhama na mbangwa hazifanya ye hambu wame ukaya ikagabu mana ya puharma mjarme hambu hafanya uchafunu garjo mlaba sirajio ye kaumji kwa jalabe familia ni mana ula wallahi na mnyezi mgu ya wona mkira dibabu irajio nga yanza ye kaba mbao wahundu kamjikade mana hao hafanya uchafu wakilesbieni na upende omji ula kwa jalabe mana ula irajio na ilabe ye kaka mjalaba wala nyinga ni kontan kamjibi wao tijimu la desinemu ya wabasanga mjojo mfikrezo mjoka hanza mwabizo mjoka hanza shamitulamu mnyezi mgu jabaru gujonika subra na hikma haukami umanzani haswabwa mnyezi mgu nyonashwa hangu mumtukuzani haswabwa mnyezi mgu nyonashwa hangu shaye dweze mepizodi ya huchamfa humtonzano no mkomelano wahuwa na washawala ya lawa gamlogomiali ya ukaya dope matono wa satizia wa upandu wa ufanya video ya wanilema na mshimkomo lienda Hawazi. Ya mwana mshimkomo liya tuwaze nguo. Ya mwana mshimkomo liya balase wa foto. Ntina uparu fanya intervention. Na mimi nga mrudi na beyo ujonele ya video ya mwana mshimkomo. Ulo mchafu. Yende Hawazi nga njombloke. Tampaka le yao. Gamtao samaha watukofu. Yende ntaye samaha mrudi nreja uka ya manadamu. Le kati rande konti yonja uta samaha. Sirongoza ema notabilite ya hemi jihaka. Gamta hosama hawa tukufu wa baba hangu. Haukake mesaji jahelila. Da wazirugo mazira nti zirengamfu. Gamta hosama.
Gamtsa Hosamaha et ma fundi wanin. Ye katim transmettant les messages de naï. Ya bonde bolizin rongoze laon aim so ujuha ma reclame. Ye katsu wakalima bingamtsa Hosamaha watokof. Gamtsa Hosamaha ujimlifo wazazahang. Nuana shahang. Ye kaitsoka tsamba kalima. Ikao lende naï. Gamtsa Hosamaha buana shahang. Gamtsa Hosamaha ujimlifo wakumorotipia. Ye kevido inu gamina bahanu nashilia nende naï. Wotu wubenza hangu. Shangam yoka zelongo gizo nziro. Zelongo gazenda ona ye. Tijungu kakailina bivwana de matuhamba. Bela hanla kasaspurezi change. Shadu ukaya. Bye bye. Pour le video. Yahuana shakonde wawazi. C'est la fin. Et c'est la dernière video. Ikao. Ntina uparo fanya video. Yahu reklame. Wanaishi ikao. Waende wawazi. Wajitua zengu. Ntina uparo njia tena. Ata mpaka dayabo. Boom! Longue vie à vous tous. Nyezi mgu na mjazehi na aljazehir. Yarnike mwisumwema na khatima njema na unono na suiha na mvu. Hata mpaka dayabo. Boom!